Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ninakukaribisha kwa wasaa huu katika majira haya ambayo Mungu ametupa tena jioni ya leo ya saa 4 usiku huu. Tunaomba neema ya Mungu ambayo imetulinda mchana kutwa na ikatuwezesha kufika mahali hapa izidi kusimama na sisi, izidi kutuongoza, izidi kusema nasi, izidi kutufunika kwa neema yake kuu. Nakukaribisha katika majira haya kujifunza somo ambalo Mungu ametupa jioni ya leo, ambayo inasema hekima ya maombi, au unaweza kusema ni maarifa yaliyofichika pindi unapofanya maombi. Na mstari ambao Mungu ametupa kusimama nalo katika somo hili ni Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, ambao unasema msijisumbue kwa jambo lolote isipokuwa msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu, nayo amani ya Mungu iliyopita fahamu zote itawalinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Lengo la somo hili ni kukufunulia faida ya maombi, na lengo la pili katika somo hili kukufunulia jinsi Mungu anavyotenda katika kujibu maombi. Watu wengi huwa tunafahamu kwamba unapoomba unapata baraka. Hilo ni jambo ambalo ni kweli. Tunaomba ili tufunguliwe milango ya baraka, ile kujibiwa na kuona vitu vyako vinaenda sawasawa na ulivyokuwa unategemea. Hiyo ndiyo baraka yenyewe. Kwa hiyo unachokihitaji kufanya hapa ni fahamu kwa undani, kwa kina, ni jinsi gani neema ya Mungu inafunguka na kumuongoza mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kukufunulia jinsi Mungu anavyotenda katika kujibu maombi. Watu wengi hatujui jinsi Mungu anavyotenda, na ndiyo maana huwa hatuelewi pindi ambapo Mungu anatenda juu yetu. Tunaona kama vile hii ilikuwa ni wajibu wetu, hii ilikuwa ni haki yetu, hii ilikuwa ni hivi. Wakati mwingine Mungu huwa anajibu, lakini mtu hajui kama Mungu amejibu, bali anaona kama ni wajibu, ni haki yangu, ni bidii. Ila ukweli ni kwamba Mungu alijibu maombi, ila sasa hatujui. Wakati mwingine Mungu anaweza akakaa kimya, ila jinsi anavyokutreat na kukuongoza, jinsi anavyokuwezesha, jinsi anavyokusimamisha inakufungulia ni kwa kiasi gani ambavyo Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo hauhitaji kuhangaika wala kuteseka wala kusumbuka, bali unachokihitaji ni neema ile ya Mungu ikuwezeshe kuelewa ni jinsi gani Mungu anasema. Unavyoelewa jinsi Mungu anavyosema, hautasumbuka katika kufanya maamuzi ya vitu unavyoviamua, kwa kuwa utakuwa una uhakika na kile kitu ambacho Mungu anakuongoza na Mungu anakuwezesha kutenda. Hiyo ndio vitu ambavyo tutajifunza katika somo hili. Nami ninamwomba Mungu ambaye ametuwezesha, anatuwezesha kila kuitwapo leo na kutufundisha, azidi kutufundisha, azidi kutuongoza na kutusimamisha katika haki yake, na azidi kutufunulia katika mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kwa mstari wa 6 mstari wa 6 katika neno hili linasema msijisumbue kwa neno lolote. Sasa Biblia inavyosema msijisumbue kwa neno lolote, hii mstari huu haujafichwa kwamba hii ndiyo na hii sio, bali Biblia imefunua kwamba vyote ni ndio, kwamba kwa lugha nyingine kila kimoja Mungu anataka tujifunze. Mungu anataka tumuombe yeye, tumuulize kwake kabla hatujafanya jambo lolote. Neema ya Mungu isimame, ituongoze. Neema ya Mungu ituwezeshe kwenda na kufika. Unapofanya hivyo ndivyo inadetermine
ni kwa namna gani wewe unatembea na Mungu. Kwa hiyo anavyosema sasa usijisumbue kwa neno lolote, hapa anamaanisha katika kutenda kwako, katika kuwaza kwako, katika kuamua kwako, kote kumpendeze Mungu, kote kutokane na Mungu, kote uulize kutoka kwa Mungu. Usijiamulie kwa sababu unaweza kuamua. Ndio maana tunaambiwa tuulize, tusali, tumwambie Mungu haja zenu na zijulikane na Mungu, tusijisumbue kwa neno lolote. Biblia ya Kiingereza imeandika katika muhtasari huu, don't be anxious. Don't be anxious, usiwe na mashaka, usiyumbishwe kwa jambo lolote. Kwa hiyo ukikutana na magumu yoyote yale ambayo unakutana nayo katika maisha yako, usichanganyikiwe wala usione ugumu wala usione uzito, bali ukae na Mungu, yeye akufungulie na akuwezeshe kuona yale mapenzi ambayo yeye Mungu anataka uyaone. That's why tunamhitaji Mungu sana asimame nasi. Tunamhitaji Mungu sana atuwezeshe katika kila jambo. That's why tunamhitaji Mungu atufungulie na atusaidie katika kufanya haya maamuzi na atuwezeshe katika kutenda sawasawa na mapenzi yake. Ndiyo maana kila jambo ambalo unataka kuliamua unapaswa umuombe Mungu, unapaswa uwasilishe kwenye benchi, kwenye meza ya Mungu ili waangalie. Katika Isaya anasema eleza haja zako upatiwe haki zako. Namna ya kueleza hizi haja mbele za Mungu ni kukaa katika maombi. Hakuna namna nyingine yoyote ili mwanadamu atazungumza na Mungu pasipo maombi. Maombi ndiyo yanayo determine ukaribu wa mtu na Mungu, au maombi ndiyo mlango pekee ambao mwanadamu atautumia kuzungumza na Mungu. Nje ya maombi hakuna namna nyingine. Ni lazima mwanadamu akae katika maombi. Sasa unaweza ukaniambia kwamba mbona wengine wanaona maono? Kuona maono chanzo chake ni maombi. Lazima mtu awe amekaa katika maombi. Lazima mlango ufunguliwe kwa njia ya maombi. Sasa faida iliyopo katika maombi inatufungulia milango ambayo imefungwa, milango mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kuna vitu hautapewa kama hujaomba. Lazima uombe ili Mungu akupe. Lazima umuulize Mungu ili yeye afunue wewe kuelewa hilo jambo. Kwa hiyo faida ambayo ipo katika maombi ni lazima umuelewe Mungu anasema nini. Ni lazima uelewe Mungu anazungumza nini wakati huu. Ni lazima uelewe ni kwa namna gani Mungu ananisimamisha kwa majira haya. Hauwezi ukayaelewa haya mambo au huwezi ukaelewa jambo hili kama hujakaa ndani ya maombi. Lazima uwekeze muda katika maombi, ili unavyowekeza muda ndivyo inavyokusogeza mbele za Mungu. Kadri unavyowekeza muda ndivyo inavyokusogeza mbele za Mungu. Watu wengi tunaweza kushinda changamoto katika maisha na magumu mbalimbali ambayo tunakutana nazo na vita mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Wengine tunazidi kuinuliwa juu na juu zaidi kadri tunavyokaa katika maombi. Hauwezi ukainuliwa kwenda juu zaidi kama hujakaa katika maombi. Maombi ndio inakukutanisha wewe na Mungu. Hakuna namna ambako utasema na Mungu kama Mungu hajakaa na wewe. Na ukijaribu kutazama mistari ya mbele katika Wafilipi 4:6 anasema bali kila jambo kwa kuomba. Kila jambo. Maana ya kila jambo ni kwamba liwe dogo au liwe kubwa lazima uombe. Uwe unaliweza au liwezi ni lazima uombe. Uwe unauelewa au hauna uelewa lazima uombe. Sasa wengi huwa tunatafsiri eneo hili kwa kusema kwamba hapa ninaweza sina haja ya kuomba. Hapa siwezi, ninamhitaji Mungu.
Jifunze kumuuliza Mungu kila jambo. Kwa kadri unavyomuuliza Mungu kila jambo ambalo unataka kulifanya, ndivyo Mungu anavyokufungulia wewe uelewa zaidi na kuwa karibu na Mungu zaidi. Biblia inaongea vizuri katika Ayubu, anasema mjue sana Mungu ili uwe nayo amani. Namna ya kuwa na hii amani ni kwa kumjua Mungu, na uweze ukamjua Mungu kama hujakaa naye karibu. Lazima mwanadamu utengeneze tabia ya kumuuliza Mungu kila kitu. Mwanadamu huwezi ukaamua wewe kama wewe. Nia madhubuti ya Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba kila kitu ambacho anakifanya kitokane na Mungu. Na ndio maana alivyotuweka sisi, mapenzi yake ilikuwa ni kutufanya sisi tukae pamoja naye. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inaongea vizuri zaidi, kwamba inatuambia Mungu alikuwa anayo tabia ya kuja kusema na mwanadamu kila ifikapo jioni. Kwa hiyo kabla ya mwanadamu hajalala, Mungu huwa anakuja na kusema na mwanadamu. Ila watu huwa hatutambui jinsi Mungu anavyozungumza juu yetu. Watu hatuelewi nia madhubuti ya Mungu kusema nasi. Nia ya Mungu kusema nasi ni kutufungulia yale mapenzi yake tuyajue zaidi. Kadri unavyokaa na Mungu katika njia ya maombi, ndivyo inavyokuweka wewe karibu na Mungu, na ndivyo utakavyoweza kumjua Mungu. Huwezi kumjua Mungu kama si muumbaji. Kuna mtumishi mmoja huwa anatumia lugha hii: wewe kama hauombi, basi ni kiumbe hai ambacho kimekufa. Kwa hiyo namna ambayo itakuthibitisha kwamba wewe bado ni kiumbe hai ni katika kukaa katika maombi. Presence yako mbele za Mungu katika maombi ndiyo inayofungua neema zaidi na zaidi ya Mungu juu yako. Kila mmoja atakuwa shuhuda katika hili. Kila mmoja amefanikiwa jambo aliloliendea baada ya kuomba, na hakuna ambaye asimami kwenye jambo fulani kama hajaomba. Kwa mfano, kama wewe ni mtu ambaye ulishawahi kusimama ukapeleka posti ya kuomba kazi mahali, kabla hujapeleka ile posti, unamtafuta mchungaji, unamwambia mchungaji, naomba tuombe, unaweka na sadaka. Kazi yako ni ile nia ambayo unayo pale katika kumtafuta mchungaji na kuweka ile sadaka. Nia iliyoko pale ni kutafuta uwepo wa Mungu uwe juu yako. Kwa hiyo unavyoomba, uwepo wa Mungu unasimama juu yako. Unavyoomba ni unaomba mbingu itoe msaada juu yako. Watu wengi huwa tunasemaga Yesu nisaidie. Achana na watu wa upande wa pili. Japo tunaiomba neema ya Mungu isimame na kule ikawatoe na wao, iwalete huku kwenye uzuri wa Mungu. Kwa hiyo lazima utengeneze tendency wewe mwanadamu ya kufanya maombi. Uwezi ukajiamulia tu kwamba hapa ninaweza kufanya na muhitaji Mungu, hapa siwezi kufanya, hapa ninaweza kufanya simhitaji Mungu, hapa ninaweza kufanya ninamhitaji Mungu. Jifunze kila ambacho nakifanya, mwambie Mungu, naomba msaada wako mahali hapa. Hawezi ukafanya kitu kama Mungu hajasimamisha neema yake, na neema hiyo itashuka kwa njia ya maombi. Ndio maana Yesu alisema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo maombi kazi yake ni kutuepusha na majaribu. Watu wengi tumedondoka kwenye majaribu baada ya kuondoka kwenye maombi. Kilichowafanya wanafunzi wa Yesu kutawanyika ni baada ya kutokufanya maombi ambayo Yesu aliwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Namna ya kutokuingia majaribuni ni kukaa katika maombi.
Sasa wale wanafunzi wa Yesu hawakukaa katika maombi. Sasa ikatokea majaribu yamekuja yakawashinda. Kwa sababu gani? Hawakuwa na ule wingu, hawakuwa na wigo wa Mungu kuwazunguka, kuwaepusha na kuwalinda dhidi ya yale majaribu. Yesu aliona mzigo, akaomba sana ili asije akafeli katika lile kusudi ambalo Mungu amemuitia hapa duniani. Laiti Yesu asingeomba ule usiku wa Getsemane, yamkini uokovu ambao tunao leo na tunajisifia uokovu katika Kristo tusingeupata. Ila maombi yalimwezesha Mungu. Biblia inaongea katika Luka vizuri, akaomba kiasi cha damu, jasho la damu kutoka. Na katika Luka anasema kwamba alipokuwa katika maombi, malaika akashuka akamtia nguvu. Kwa hiyo Yesu alipopata ile nguvu haikutoka nje ya maombi. Nguvu ilikuwepo pale pale alipokuwa kwenye uwepo wa kufanya maombi. Kwa hiyo lazima ujifunze maarifa mbalimbali, vitu gani vimefichwa ndani ya maombi. Yesu anaposema ombeni pasina kuchoka, kesheni mkiomba, anajua maarifa ambayo yamefichwa humu ndani. Si kwamba anaongea kwa bahati mbaya, wala si kwamba anakutaka, anakunyanyasa, anakuona unateseka, anataka kusumbue tu usiku uamke usali, anataka kusumbue tu utafute vikundi vya maombi usali. Anajua maarifa na vitu ambavyo vipo ndani ya maombi. Wote ambao walihitaji vitu vizuri kutoka kwa Mungu waliomba. Mtazame Yabesi. Yabesi aliteseka, akateseka. Ikafika mahali akafanya maombi ya kumwomba Mungu amtolee ile shida alikuwa nayo. Na akamuomba Mungu amuongezee hozi yake na amjaze, na Mungu alijibu. Sasa alijibu nini? Mungu alijibu maombi. Katika Mathayo 7:7 anaposema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo hakuna kupewa, ni mpaka umeomba. Unapoomba ndipo Mungu anaachilia kupewa. Jifunze kukaa na Mungu, kuomba. Jifunze kuomba. Sasa unaweza ukaniuliza, mwalimu, hapa mimi ninafanyaje? Maana sina uwezo wa kuomba. Biblia inasema hivi, kadhalika naye Roho Mtakatifu hutusaidia katika kuomba, kwa sababu hatujui kuomba. Unapoingia kwenye maombi, anza na kualika uwepo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu karibu mahali hapa. Sema na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, niongoze, sema nami, niwezeshe. Kadri unavyosema na Roho Mtakatifu, ndivyo anavyokufunulia kuelewa zaidi. Hautaweza kuelewa zaidi ya ufahamu wako, kwa sababu sio mwili unaookoka. Biblia inaongea vizuri kwamba sio mwili unaookoka, bali ni roho inayookoka. Mwili utabaki hapa hapa duniani. Ndio maana tunaambiwa tumeumbwa kwa mavumbi na mavumbini tutarudi, bali roho itarudi kwa aliyemuumba. Tutarudi mbinguni. Kwa hiyo kinachookoka ni roho. Kwa hiyo utabidi uongozwe na Roho Mtakatifu katika kufanya maombi. Sema na Roho Mtakatifu kabla ya kuanza maombi. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuwezesha na kukujulisha wapi ufanye na nini ufanye na ni wakati gani ufanye. Unaposhindwa kutambua vitu hivi, vitakusumbua na vitakutesa sana. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, sema nami. Ikiwa wewe ni mchanga kabisa katika maombi, anza na sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwako mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utukue na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen.